was one of them. Wanafunzi milioni 1.3 walifanya tathmini ya KPSEA ambao mtihani ulianza siku ya Jumatatu. Tathmini hiyo inalenga kubaini kiwango cha ufahamu na ujuzi wa wanafunzi. Wizara ya Elimu imetoa hakikisho kwa shule zote za umma zitapata ufadhili wa kutosha kufanikisha mtaala wa CBC. So I'm privileged to be having 56 candidates. 25 girls and 21 boys. So we really thank God that day one of the assessments went on well, with mathematics and English papers being done. Our learners are relaxed and well prepared, and we are ready for the second day of the assessments. We expect good marks. We are very, very prepared for today's paper, and I expect everyone to score exceeding expectation in all the subjects. Officer, what?